never sleep, he told them. Listen to this. Verse 36, the book of Matthew 24. Kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 36 anasema hivi. No one knows about the day or the hour. Hakuna ajuae siku wala saa. Not even the angels in heaven. Hata malaika mbinguni. Nor the son of man. Wala mwana wa Adamu. But only the father. Ila ni baba peke yake ajuae. Verse 37. Mstari wa 37. As it was in the days of Noah. Kama ilivyokuwa wakati wa Noah. So it will be at the coming of the Son of Man. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. For in the days before the flood. Kwa maana siku zile kabla ya gharika. People were eating. Watu walikuwa wakila. And drinking. Na kunywa. And marrying. And giving in marriage up to the day Noah entered the ark. Na wakioa na kuolewa mpaka siku ile Nuhu alipoingia katika safina. And they knew nothing about what would happen until the flood came and took them away. Nao hawakujua lolote mpaka gharika ilipokuja ikawakumba wote. That is how it will be at the coming of the Son of Man. Hivyo ndivyo itakavyokuwa atakapokuja mwana wa Adamu. Two men will be in the field. Wanaume wawili watakuwa shambani. One will be taken. Mmoja atachukuliwa. And the other left. Na mwingine ataachwa. Two women will be grinding with a handmill. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja. One will be taken. Mmoja atachukuliwa. And the other left. Na mwingine ataachwa. Therefore, keep watch. Kwa hivyo, kesheni. Did you hear that? Je, umesikia hiyo? Keep watch. Kesheni. Because you do not know on what day your Lord will come. Kwa maana hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu. That is the same watch he talks about in the Garden of Gethsemane. Huko ndiko kule kukesha anakozungumzia katika bustani ya Getsemane. In the Garden of Gethsemane. Katika bustani ya Getsemane. He took the same three. Aliwachukua wale watatu. He had 12 apostles. Alikuwa na wanafunzi 12. There was the whole population around there. Kulikuwa na ule umati wote wa watu waliokuwepo. But only 12 were drawn to him. Lakini ni 12 pekee waliovutwa kwake. That means that 12 was really a remnant. Kumaanisha kwamba hao 12 kwa kweli walikuwa masalia sana. Out of the whole population. Toka kwa umati wote wa jumla ya idadi ya watu. Only 12 were drawn to him, following him. Ni 12 pekee waliovutwa kwake wakimfuata. But. Lakini. Out of the 12, he pulled out only 3. Toka kwa wale 12, akawachukua watatu peke yake. That is the purification Zechariah saw. Huo ndio utakaso ambao Zekaria aliuona. That the remnant I will take pass through fire and now pull out my people. Ya kwamba masalia nitawachukua niwapitishe katika moto na kisha mle ndani niwachukue watu wangu. The 3. Watatu. Hallelujah. Hallelujah. Peter. Petro. John. Johanna. And James. Na Yakobo. When it was time to go to the mountain of transfiguration. Ulipofika wakati wa kukwea mlima wa kugeuzwa. And reveal the Christ in him, the glory of Christ. Na kufunua Kristo ndani yake, utukufu wa Kristo. He took the 3. Aliwachukua wale watatu. My people now. Watu wangu sasa. I will say they are my people, and they will say the Lord is our God. Nitasema kwamba wao ni watu wangu, na watasema kwamba Bwana ni Mungu wetu. The others even confused his name. Wale wengine hata walichanganyisha jina lake. When he was walking in water, some of them said, look, it is a ghost coming. Alipokuwa akitembea juu ya maji, wengine wakasema kwamba tazama, ni zimwi linakuja. They did not even identify Christ, right? They did not know whom they were walking with.
hata hawakumtambua Kristo ipasavyo, hawakujua walikuwa wanatembea na nani. I see that in the church today. Naona hiyo kanisani leo hii. I see multitudes of Christians walking without knowing the Christ they're walking with. Naona wakristo wengi kanisani wakitembea pasipo kujua Kristo wanayetembea na yeye. Otherwise they would have not fallen to sin. La sivyo hawangeanguka katika dhambi. He took out Peter, James and John. Aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo. To the mountain of transfiguration. Hadi kwa mlima wa kugeuzwa. And reveal the Messiah. Na kumfunua Masihi. They saw a mighty visitation. Wakaona mtembeleo mkuu. Even the rapture cloud, even the open door to heaven they saw. Hata wingu la unyakuzi, hata mlango wa mbinguni uliokuwa wazi waliuona. The door that I'm announcing here today. Mlango ninaotangaza hapa leo. At the Garden of Gethsemane. Kwenye bustani ya Gethsemane. He pulled out the same three. And then he warned them, he said, be watchful. Akawachukua wale wale watatu. Na kisha akawaonya na kuambia kwamba, kesheni. Don't sleep, be watchful. Kesheni. Musilale, kesheni. Don't ever sleep, he told them. Musiwahi kulala, akawaambia.